A, B, C, D, E, F, G. Aya, G to A. Hey. Eh, ni ngumu? Mambo. Poa. Uko best. Mambo. Poa. Jina ni nani? Klama. Na? Sara. Sara. So, niwaulize, like, between you and a babe, nana jo kupika? Zaidi. Like between you and a babe, nana jo kupika? I'm single, I'm so single. God, pass is sour. Aya, nikuulize, like, count 1 to 10. Guy, me count. Yeah, just 1 to 10. Normal English, 1 to 3. 1, 2, 3, 4. A bit fast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aya, 10 to 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, wow, amazing. The first person by Benny Messi Amereza. Aya, A to G. A, B, C, D, E, F, G. Aya, G to A. Hey. Eh, ni ngumu? Aya, so like nikuulize the biggest turn of ever kwa men ama kwa the dating partner, biggest turn of ever kitu like ukishaona kuisha. Sana ongea sana. Aya, ni kitu gani ushaiambiwa kabisa ukafeel like hey, huyu mtu amenimaliza nguvu? Like the okay, tunaweza sema the best pickup line ishawahi tumia. Wewe hakuna. Hakuna? Nitumie moja. Uko na moja kama wangu. The best. Wewe sawa sawa basi asante. Nimeshukuru by the way.